ningependa tuvalisha hawa majamaa kofia. Asante sana. Acha nipatie mke wako ba. Asante sana. Nimeka kunipa pesa mingi usiharibu. Yes. Hii ni ticket eh? Asante kabisa. Thank you. Asante sana. Haya, wapi? Njoo msanii. Kuja. Zote. Tutaunda kofia special ya watu wa rasta. Bas, na Boga pia amesema mambo ichemuke na UDA. Sio? Mambo iko sawa sasa, sio? Unataka kusema kitu? Naweza sema mambo hii matatu haya. Unajua wanapenda kusikiliza sana mambo yangu. Halo. Unajua nikisema halo, unasemaga namna gani? Mambo ime? Halo. Mambo imechemka. Na unaona kweli imechemka kwa inchi. Tunafurahi kwa sababu ya nini? Mnakumbuka mapema niliwaambia tu tusianze kuvurugana kama vijana, tupatie serikali time. Itatuita kwa sababu vile rais alichukua kitu kulikuwa na vitu vingi anafaa kupanga. Na chama yake kweli alisema haitatuacha sisi kama vijana. Na alisema sisi wote tutaganga njaa na tutawacha kupigana kwa sababu watu wanapigana ni kwa sababu ya njaa. So tutapata solution ya kila kitu tukisikiliza mwelekeo wa serikali kwa sababu inakuwa imepanga mambo mengi. Ni vile wewe ukiwa hapo unaona tu shida zako, lakini shida ziko kila kona dunia mzima, na watatusikiliza na watatupangia mambo. Na sisi, mimi msanii akipata, family, jamii imepata, si ndio kweli? Kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, si ndio? We reflect what we get to the community. So sisi tutakuwa tuko sawa, mambo itakuwa imechemka kila kona, tutaenjoy maisha kama wasanii, na familia zetu zitaenjoy, na kila mtu ambaye yuko kwenye creative space ataenjoy maisha kwa sababu tuna managers, tuna team, kila mtu akona team yake kubwa kubwa, na kila mtu akona familia yake. So mambo itakuwa best in the world. In the next 5 years, I am sure Kenya itakuwa the best country in the world. Na watu wengine wote watakuwa wakitaka kutengeneza nchi yao, wanachungulia Kenya, ndio wana copy and paste kwa nchi yao. Na mimi kama Buga nawaambia with confidence kwamba niko hapa miaka 650, tupambane na nyinyi vizuri, chama ishike vizuri, ndio nchi ya Kenya iwake kabisa, si ndio? Mambo iko best in the world. Asante sana bwana SG. Yes. Rais tuko na wewe paka mwisho, miaka 650 rais tuongoze. Hello, mambo imechemka. Thank you.